Anaitwa Juma Jabu, ni mchezaji wa Simba Sports Club na mchezaji wa timu ya taifa nambari 3. Ilikuwa ni siku moja nikiwa nyumbani, kulikuwa na dada yetu mfanya kazi. Alikuwa anafanya shughuli zake za kawaida. Siku hiyo ilipofika, dada yangu hakuwa katika hali yake ya kawaida. Huwa alijihisi yuko tofauti. Kwa hiyo alinishauri bwana, aliniomba aende nyumbani ili akapate tiba kutokana na the way jinsi alivyojisikia. Alijua ni mambo ya Kiswahili. Nilijaribu kumshauri kwamba twende hospitali ukaangalie, alipinga. Siku ya mwisho tukakubaliana, tukaenda naye hadi hospitali, akapimwa kukutwa akakutana na malaria ambayo ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo dokta akatugia tiba. Kwa tahadhari tulichukua ni kwamba tunatumia chandarua kilichowekwa dawa na washauri wa mama wajawazito waende kliniki wakapate kinga dhidi ya malaria. Tuungane kutokomeza malaria. Malaria haikubariki.